Kipimo cha maisha ni utu wema, kuthaminiana, kupendana. Leo kwangu, kesho kwako, maisha hayatabiriki. Kwa kuliona hili, Arusha Movie wanasema akipewa nafasi anaweza kufanya vizuri sana. Tumeona kwenye tamasha letu. Walemavu na wasio walemavu, wote ni sawa. Wasitengwe, wakiwezeshwa, wanaweza. Nasikitika watu wengi mkoani Arusha wamewaweka walemavu nyumbani. Hivyo basi, kwa kuikumbusha jamii, Arusha Movie inakuletea makala ya siku ya walemavu Arusha. Kuna waigizaji ndani yake, kuna waimbaji ndani yake. Kuna watu wana vipaji tofauti tofauti. Tumeagizwa upendo, tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane ili kuijenga dunia ya umoja na amani. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Arusha Movie. Kama jamii inakuwa haina uelewa wa kutosha juu ya walemavu. Lengo letu ni kuwatangaza wenzetu waonekane kwenye jamii kwamba wanaweza kufanya. Majina naitwa Hussein Sechonge, mwenyekiti wa Arusha Movie. Arusha Movie tulianza tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2014. Sanaa ya Arusha ina changamoto nyingi. Ina changamoto nyingi sana sanaa ya Arusha, kwa sababu naweza nikachukua changamoto kwa upande wetu sisi kama Arusha Movie, kwamba tulianza tukiwa 25. Zote ni changamoto, kwa sababu na maana ikisingekuwa na changamoto ni maana tungezidi zaidi na zaidi. Lakini watu walivyoona kuna changamoto nyingi tunazokutana kwenye makampuni, taasisi, watu binafsi, ndio maana waliamua kwamba wengine warudi nyuma, lakini tukaamua sisi ambao tumeamua tufanye na kuitangaza sanaa ya Arusha lazima tusonge mbele. Kwa majina kamili naitwa Annette Peter. Na tunapozungumzia sanaa ya Arusha, unazungumzia kitu tofauti sana kwenye industry ya film. Arusha ni mkoa ambao tunajitahidi sana katika kufanya filamu. Lakini filamu zetu bado hazijapata nafasi ya kuingia sokoni. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo sisi kama wasanii wa Arusha tunakutana nazo. Kuna kwa watumishi wetu wa serikali pia wanatukatisha tamaa sana. Tunaweza kumfuata kiongozi wa serikali bwana tufanye kitu fulani kwa ajili ya faida ya mkoa kiujumla, lakini mtu anakurudisha na kukatisha tamaa baada ya kukupa moyo wa kutaka kufanya. Changamoto nyingine ambayo sisi kama wasanii wa Arusha tunakumbana nayo ni kushindwa kufanya kazi na wale watu ambao tayari wana majina, ambao sisi tunawaita superstars. Hatuwezi kufanya nao kazi kirahisi kwa sababu wametupa wakati mgumu sana wa kufanya nao kazi. Ukimtafuta mtu ambaye ni superstar unataka kufanya naye kazi, atakwambia umlipe milioni 2 au 3. Kitu ambacho kwa mtu kama mimi ambaye ni upcoming siwezi ku afford hicho kitu, siwezi kumlipa hiyo pesa. Kwa majina anaitwa Timothy Mzava, almaarufu Mr. TT. Sisi kama Arusha Movie tuna malengo mengi na mchango ambao tumeuweka katika jamii. Kwanza tujitangaze sisi kama Arusha Movie kwamba ni akina nani, na la pili kutambulisha kwanza wenzetu hawa ambao wamefichwa katika manyumba yao, kwamba jamii kama jamii inakuwa haina uelewa wa kutosha juu ya walemavu. Tamasha la walemavu kweli tamasha limenifariji sana, sababu
tulikuwa na malengo makubwa sana, tuna malengo makubwa sana juu ya walemavu. Kama Arusha Movie. Le tamasha tumelifanya just siku ya Pasaka tarehe 20 siku ya Pasaka kwenye viwanja vya St. Teresa. Kwa hiyo tumefanya tamasha lile kwa ajili ya kujaribu kuishtua jamii au kukumbusha jamii juu ya walemavu. Tuliamua kufanya kwa sababu kweli ukiwatazama watu hao wanatia huruma sana, na mimi naamini kama kuna mtu alinisogelea juzi, nililia mwanzo mwisho, sababu mtu anavyoenda anakula chakula ukimtazama hali yake ndivyo ilivyo. Sasa tukiamua kuwatangaza na tunavyowatangaza hivi, jamii inavyowaona inajua kumbe kuna uwezekano wa kufanya hivi. Nakupenda Arusha, jeje stylish yangu fupi umepambika. Ila sometimes naniangusha, vurugu zikianza inakuwa pata shika. Tunaumia sana ni wanawake, watoto ndo zaidi, yani we usiseme. Peace, naomba tujenge Arusha, maandamano hadhi yetu tunaishusha. Mavisu na mapanga inabidi tutupe tu ya tegeto. Wote tuishi kwa upendo, wote tumetoka far away. Wote tuishi kwa upendo, wote tuishi kwa upendo, wote tumetoka far away. Wote tuishi kwa upendo. Kwenye spidi kali misili ya jeti, kwa mani tunangoza, you know we are the best. Visu mapanga vya nini vitupe mbali, sitaji mashafaranga nafsi sicheze kamari. Nona mwisho kwenye ukingo wa maafa, mchezo na cheza fair kujenga kata dhavafa. Rafu zinavozidi ya mani wisha kizani, kwa pamoja tuungane mbele tudumisha mani. It's you and me, me and you, kila moja mwambie mwenzako I love you, I love you. Wote tuishi kwa upendo, wote tumetoka far away. Wote tuishi kwa upendo, wote tuishi kwa upendo, wote tumetoka far away. Wote tuishi kwa upendo. Look at that butterfly high in the sky, hit me slow. That's why me a lucky low. Fake you are my mix, naibilisi minataka. Sote kwa pamoja tuwe busy, yes sabu. Kama una low body money na kufaya, show me love, sote kwa pamoja tuwe fire, fire, fire. Amani na upendo, asote tuwe pamoja. Siasa na skendo, sisifanye tutengane. Yeah, tusigombane, tusitengane. Mimi na wewe tuijenge Arusha. Mungu ibariki Arusha. Mungu ibariki Tanzania. Tumetoka far away. Wote tuishi kwa upendo. Wote tuishi kwa upendo. Wote tumetoka far away. Wote tuishi kwa upendo. Hey town. Ya dano one love. Movie. Tumeamua tuzishie hapa kwamba Mungu atakituweka hai tumemua mwezi huu ujao, tuanze kufanya film na walemavu hawa, kwamba wale ambao walikuwa naigiza, wenye muonekano wa kuigiza, ambao wanajua kuigiza, na maisha yao ya ulemavu kiujumla. Labda wito wangu katika jamii ni kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kutusupport sisi kama Arusha Movie kufanya hili jambo, kwa sababu tunaelewa kwamba kutengeneza filamu inahitaji gharama kubwa. Sisi kama Arusha Movie hatuna uwezo wa kufanya filamu pasipo kuwezeshwa. Tunatoa wito katika jamii inayotuzunguka, hasa wadau mbalimbali wakiwemo makampuni mbalimbali matajiri,
na watu binafsi ambao wana uwezo wa kutusupport sisi kama Arusha Movie watambue kwamba hiki kitu tunachokifanya tunakifanya kwa sababu ya kutangaza wenzetu walemavu na ikiwezekana pia tuwapatie ajira. Kwa majina anaitwa Mary Msuya, ni mwasibu wa Arusha Movie Club au Arusha Movie Unity. Ushauri wetu sisi Arusha Movie kwa jamii kuhusu walemavu ni kwamba tulikuwa tunapenda kuwajulisha, yani jamii itambue kwamba mlemavu ni mtu kama watu wengine. Mlemavu anaweza akiwezeshwa, yani chochote kile ambacho mimi ambaye ni mzima naweza kufanya, basi mlemavu na yeye anaweza kukifanya. Na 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 inagusa maisha yao kwenye mashule, barabarani, kwenye zile taasisi ambazo ziko na wale walemavu, halafu bado wanatoka kwenda kuombaomba wanapokuwa kule barabarani. Labda mtoto huyu wa kike ambaye anatembea na yule mlemavu kwa ajili ya kuja kuomba barabarani, halafu mwisho wa siku mtoto huyu hana elimu, mtoto huyu hana future yote maisha yake baada zaidi ya kuombaomba. Mwisho wa siku tunazidi kuongeza wimbi la vibaka, wimbi la wanawake ambao wanakaa kwenye madangulo. Lakini tukifanya hivi, kama mtu ana kipaji, tukaamua kutangaza kipaji chake na jamii basi ikampokea, basi tutakuwa tumepunguza na kusaidia serikali kwa asilimia kubwa sana kwa kuongeza ajira kwa watu. They just run it to get the money. Don't believe in that cheap crap. They just run it to get the money. Don't believe in that cheap crap. Believe in God, believe in yourself, 'cause you're the champion. Believe in God and yourself, 'cause you're the champion. Now let me say, I believe I was born to be a hero. I believe I can do this and much more. I believe I'll never get low. I stand up tall and fight for the one I believe. Tunajisikia vibaya pale ambapo kama hili tamasha unaona tumepata watoto wengi ambao wanaweza kufanya, wanaweza kuigiza, tumepata watoto wanaweza kuimba, tumepata watoto ambao wanaweza kukimbia, yani kufanya vitu mbalimbali. Lengo letu hatutaki ishie hapa. Tunataka tuone kila mwaka au kila baada ya miezi fulani tunaandaa matamasha mengine, tunafanya kitu kingine, na vile vile wale wenye uwezo wa kufanya kazi waweze kupata kazi kwenye makampuni mbalimbali, na hao makampuni yatusaidie kwa chochote. Tunawashukuru sana wale ambao waliweza kutusaidia vitu vya kuwapa wale walemavu, kama transform wametupa magodoro, kwa hiyo wale watoto angalau wanafurahia maisha. Hata wale wazazi wanaona kwamba hata mtoto wangu kaja na kitu nyumbani, tusiwatenge, maana sisi kuwa hivi si sisi ni Mungu, na wao kuwa vile sio sisi pia ni Mungu. Asante. Oka. Never give up life. Vumilia itapita. Haya maisha jitaji uvumilivu. Life ni kama jua. Toka kwa asubuhi ingia kwa alfajiri. Ni kama milima, tena kama mabonde. Kuna kupata, tena kuna na kukosa. Ukipata shukuru, ukikosa
kate tama Walio kutangulia Siu kwamba wako juu zaidi yako Alikupanda na kukosa Afanga ye molaga Usikate tama Afanga ye alaga Usa de kurajete na kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini ambao wameweza kufanya na sisi wameshirikiana na sisi kuanzia mwanzo wa kuandaa shughuli hii mpaka leo hii tunafikia mwisho. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mbasha Holdings, Sign Studio, Steel Center, Balki, NSK Oil, Tanalek, media zote za mkoa wa Arusha, makanisa yote kwa ujumla wake ya mkoa wa Arusha. Nisingependa kumsahau mchungaji au mshauri ambaye alikuwa anatushauri katika kila hatua ambayo tulikuwa tunaipitia. Mchungaji Kajembe wa kanisa la St. James, tunakushukuru sana. Pamoja na Tanform Tanzania, Mega Trade na Davis. Asanteni sana.